kaunti ya Siaya. Tukiendelea na taarifa sawia, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amewataka Wakenya kuiga jinsi mkuu wa majeshi Francis Ogolla alivyokuwa akiishi na watu na jinsi alivyoonyesha uongozi katika idara ya jeshi. Akizungumza katika kanisa la Kianglikana la Waithaga Kiharu, Nyoro amemwomboleza Ogolla kuwa kiongozi aliyejitolea kuimarisha ulinzi wa taifa, akisema alikuwa mtu wa maneno machache katika utendakazi wake. Kwa kiongozi wetu General Ogolla, hata akimpumuzishwa wa leo, na tunataka tutakia familia yake kila laheri. And we wish the family of General Ogolla and all those who lost their lives peace that surpasses all human understanding. Na sisi kama Kenya tumepoteza sana kiongozi shupavu hivo. Na ningetaka niseme kama wa Kenya, ni vizuri tuendelee kuiga mfano wa General Ogolla. Tulisikia maneno yake kutoka vile alizaliwa, mtu mcha Mungu, mchapa kazi, and we have a lot to learn from his life.